Tareine, Lusukuya, tunataka tumalize basi pui saine, kazi imeisha. Ukiona umoja wetu, nguvu zetu zote zinatoka kwa nyinyi wananchi. Tafadhali, waoneshe dunia kwamba jamii wa Bukusu, vile mwingine alisema utatumliwa kama nini? Mtumbi ya busaa. Tuko pamoja hapo? Hakikishia anaonesha wananchi wote wa taifa la Kenya kwamba Wabukusu have their own mind. Wabukusu wako na watoto wao. Wabukusu wako na viongozi wao ambao wanaheshimu, ambao wanawasikiza. Si wengine ambao wanatoka huko nje wanakuja kutukoroga nyinyi. Wanafikiri ndio nyinyi ni kama watoto. Hapana. Niko na akili yenu. Na tukisimama hapa tungependa kuwaeleza nyinyi, sisi tumeshikana, tumeamini kwamba tutafanya kazi pamoja, na tumeamini kwamba ile badiliko ambayo itakuja kwa Kenya itatokea hapa. Tuko pamoja. So kwa unyenyekevu, Kabuchai, tafadhali tarehe nne upigie kura majimbo, alafu ukimalize kura tutarudi tena ukunde maziwa. Sasa jambo tu ni kuwasii na kuwasii ukae umoja kwa umoja, na usijali mambo huko bonde la ufa. Bonde la ufa utuachie sisi, huko sisi tutatengeneza, huko tutanyorosha. Wachia sisi hiyo kazi, hiyo ni kazi yangu. Nasikia kazi ya nani? Nini tengeneze ni hapa, mimi natengeneza wapi? Tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki mpaka tarehe.